Tunawasalimuni sana ndugu zetu, marafiki zetu, watu ambao mnatufuatilia, all our subscribers and followers na viewers. Tunawashukuru sana kwa muda wenu na asante kwa kutufuatilia. Kwa hiyo leo tena tuko kwa ajili ya swali lingine ambalo limetufikia mezani kwetu hapa. Kwa hiyo tunaomba tuende moja kwa moja tukushukuru kwa kuuliza swali, kwa sababu una reach a lot of people. Tunasaidia watu wengi, sio only kwako, hata kwa watu wengine. Kwa hiyo yeah, tusikilizane. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa muda wa Bwana. Tunapoanza tufungue akili na mawazo yetu tuweze kuelewa. Nia ni kuelewa, nia ni ili kushinda yale ambayo yanaingilia mahusiano, yanakuwa magumu kutatuka. Lakini Mungu tunajua wewe ndiye unayeweza. Asante katika jina lako Yesu na ukabidhi yote. Amen. Karibuni tuanze pamoja. This is Elwin's Talk Show. Yeah, karibuni sana. Yes, hapa tuna maswali. Leo tutaangalia maswali mawili alafu tutaendelea na mengine wakati mwingine. Swali linakuja hivi. Tuko tayari ya? Habari wapendwa, kipindi chenu wao. Hongereni na Mola awawezeshe. Asante sana. Mie ngoja niende moja kwa moja kwenye swali langu. Jamani, mme wangu mkorofi balaa. Sijui niwaambieje. Mambo ni mengi, ajui kukusikiliza. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho in everything. Hata kama ushauri umetoa mzuri, atapinga hadi iwe yeye ndiye kautoa. Hapa nimefikia kuachana naye, nataka tuachane, kila mtu aende kivyake. Naomba niambie nifanyeje. Je, nivumilie tu au niachane naye? Karibu. Wow. Pole sana dada kwa yale ambayo unapitia. Kwa kweli ni kazi kubwa. Lakini kama ulivyosema hapa mwisho, umesema naomba niambie nifanyeje, nivumilie tu au niachane naye. Kwetu sisi hapa, kwa kweli jambo la kuachana hapa katika Elwin's Talk Show, hapana. Ni no. Tutajaribu kusuggest vitu ambavyo tunadhani vinaweza vikakusaidia, lakini yani kwa kweli kuachana ni last resort. Yeah, very last. Na tukisema last ina maana kama umekuwa unapigwa, unanyanyaswa kwa kupigwa, vitu kama vile. Lakini kwenye agreement za nani yupo right, nani yupo right, ila ndo tunaweza tukajaribu kushauri hapo. Yeah, alafu ndo na pia nachokifikiria sasa ni kwamba naona maswali mengi ambayo tunapokea hapa yako watu, yani kuna shida ikija sehemu ya communication, mawasiliano. Yeah. Kwa sababu majibu mengi ambayo tunatoa hapo, tunarudia hilo jibu kwamba mawasiliano, yani tunaona kabisa kwamba ni mawasiliano ndo chanzo kikubwa sana cha watu kutokuelewana. Na hii nyingine, watu unajua sasa hivi wimbi la kuachana lipo kubwa sana. Yes, na maswali mengi pia tu, watu wanataka kuachana, wamechoka, you know, watu wameachana, wanataka kuachana. Hilo nalo ni kitocho, ni tunaliona sana, linajirudia sana kwenye maswali ambayo tunapata. Alafu pia nadhani sisi ambao tunaongea Kiswahili, waongea Kiswahili popote, kama ni wa Kenya, wa Ghana, kama maswali yetu yanatoka tofauti. Sidhani kama inaashiria hatuna ile culture ya
counseling, ya kupokea counseling. Au sio unaona ni kweli, ni kweli hata ukiangalia kwenye makanisa, makanisa especially kwenye makanisa kuna wimbi ambalo ninaona marriage counseling, so relationships is counseling ya zipo, ni sijui tatizo ni nini, na unakuta mostly vitu hivi vinakuja labda ikifikia labda kipindi cha mwezi wa pili, February, ambapo kuna Valentines, ndio unakuta pale labda kanisa au mchungaji atakuja na somo either kuhusiana na wapenda nao vitu kama vile, au mwishoni mwa mwaka kwenye labda Thanksgiving unakuta labda ndio hapo unakuta labda wapenda nao, au unakuta labda kwenye harusi ndio masuala kama hayo yanahubiriwa labda kwa wale ambao wanahudhuria kwenye harusi. Lakini mchungaji kuandaa sermon au topic kwa kufundisha specific katika wanandoa na au kufundisha kanisa masuala ya mahusiano ni very rare kukuta kwenye kanisa. Mara nyingi unakuta anafanyika mara mbili au mara mbili kwa mwaka. Inaweza ikawa ni kwa sababu obviously ikija hasa katika mambo kama ni kuhubiri labda au whatever madhehebu tofauti na dini tofauti ambazo watu wanazo wale watu ambao wanahusika hawana muda wa kutosha, kwa sababu mchungaji anakuwa na lisali moja na nini. Lakini ile counseling, proper counseling ya one to one na mtu ambaye ni professional counselor, nadhani sisi kwa tu sisi ambao tunaongea Kiswahili kwa kweli sidhani kama iko katika, yani iko embedded kwenye culture yetu. You are very right. Culture yetu kiifo. And on top of that unakuta labda kuna mtu ameanzisha something kwa ajili ya counseling au counseling ni kumaanisha kwamba ushauri. Mtu anatoa ushauri wa mambo kama hayo, unakuta mpaka afikiwe, mpaka apelekewe, mpaka waone kwamba huyu mtu kweli kitu alicho anachokifanya kina faida, ni ngumu sana. Lakini ukuta watu wanaweza, they are quicker to go kwa mtu labda kwa mganga ili aweze kutatua mambo yao ya relationships. Kumbe angeenda kwa mtu ambaye anafanya ushauri, angewasaidia pia na kuwagaia knowledge ambayo unaifahamu kuliko kupewa knowledge ambayo ifahamu. Kwa sababu mganga akikwambia leta labda kuku, aeke kuku, akwambie kunywa maji au chukua hii dawa ukaweke, au juu ile dawa ina nini ndani yake, ina maana unamfanya yule mtu asiwe yule kama mume au mke, asiwe yeye, awe atolewe uyeye, avaliwe na kitu kingine kitakachomfanya akubaliane na wewe, lakini uyeye umeondoka kwa sababu ya zile dawa ambazo hujui, unaona Kwa hiyo sasa, lakini unapoenda kwa mshauri anakuelimisha na kukupa moja times one, anakuambia kama ni daktari atakwambia kameze moja mara tatu kwa siku, au akakwambia kameze tatu mara moja kwa siku. One times three and three times one, jibu linaweza likawa ni three, lakini calculation ya kwa kupata advisor ni tofauti kabisa na jibu hili la kwenye mathematics. Kwa hiyo ndio maana sita na tisa havifanani, ingawaje ni sita au ni tisa. Kwa hiyo washauri najua wapo, lakini kwa wale ambao wapo kuna doctor, kuna wale washauri wa mambo ya nini ya mahusiano, wapo unaona. Kwa hiyo wapo, lakini sisi watu ambao tuna watu ambao wanapitia challenges, wako wengi, watu wanapitia challenges, lakini wakwenda kulipia hiyo huduma apewe, nadhani hiyo hatuna. Ni kwa sababu watu wanaona sio muhimu, wanaona ni afadhali kwenda kumlipa dokta, kumbe wewe ni tatizo, hata haihitaji dokta really wakukupa dawa. Vitu vingine havihitaji dawa kuua mwili wako, kujinani, unajua mwili wako usizoeshe dawa.
lakini kwa sababu unajifeel labda leo sijakaa vizuri nini kwa sababu ya hasira jana juzi juzi hormones zimeenda vibaya, umekimbilia tu kwa dokta akupe pale dawa, ununue dawa basi ili ujisaidie, lakini kumbe kuna mshauri ambaye ungeweza kwenda uonge naye akushauri, umlipe, ungekuwa ni sawa, ni salama kabisa na ungesaidia hata na afya yako kuliko afya umekuwa stressed, umepiga dawa kwenye afya, bado umerudi nyumbani, bado dawa zile ukikasirika kidogo ni na nini ukiwa dawa tena. Lakini advisor akikwambia kwamba I say ukiona hii tatizo kimbia barabarani, rudi, kimbia rudi, ni dawa tosha, unakuta tayari. Ukipata hiyo na kimbio na rudi au na breathing out tayari umesha sort, inakusaidia kwa au upate tatizo hilo kunywa maji, weka limao, weka hiki, tayari advisors wanakuambia hivyo. Lakini although sio kila kitu ambacho utaenda daktari wa kawaida wa matibabu wa umlipe, lakini kuna watu wanapenda hospitali kuliko advisors za kukutana na mtu ambaye anaweza kusaidia. Yeah, mimi nadhani you know counseling na pia kumsaidia huyu mtu ni dada, ni kwamba counseling ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa hiyo kama ungeza kupata labda kama una jamii labda unaenda kwenye kanisa, unaona kama kuna wamama ni wamama wachungaji watu wazima, unaweza ukaongea na wao wakakusaidia, kwa sababu obviously unahitaji kitu ambacho ni cha muda mrefu, unaona. Alafu pia mawasiliano, jaribu kuangalia mawasiliano wewe na mume wako, je, mnapishana wapi, unaona? Kwa hiyo labda mkae chini, jaribu siku, you know, jiandae vizuri, kama ni chakula kizuri, you know, fanya something ambacho kiko unajua ni kiko nice. Alafu you know kana mume wako, jaribu kuongea na yeye, mwambie okay, mimi ndio hivi na ninachopitia ni hiki, kwa hiyo mimi naona hivi, naumia hivi, wewe unasemaje, je, unadhani, unaonaje, unaona. Kwa mkaongea tu communication tu ambayo ni ya kawaida katika environment ambayo iko relaxed, alafu you know mkaona kama itaweza kuleta hivyo hizo ikaanza kuchimbua hivyo vitu ambavyo vina happen. Vinafanya mnakosana, mnakorofishana au mnafanya yeye mume wako awe na nani na hasira. Na pia labda kitu kingine kinachoweza kusuggest ni kwamba labda pia angalia marafiki wa mume wako, kwa sababu sometimes watu tunakuwa influenced by other people, unaona. Kama na marafiki wa design fulani, unaona, labda na marafiki, I don't know, wanaweza kuwa wanaume akia wa yaani namna fulani tu, yeah. wa korofi labda, you know, chunguza tu kama mume wako ana hang out na wanaume wa design gani, marafiki zake ni wa design gani, unaona. And then from there itakupa idea kwamba okay, labda marafiki zake ni wakorofi, kama kukutana mahali labda katika biashara zao, mitikasi hapa na pale, hivyo ndio vitu ambavyo wanakuwa naongelea vina affect, unaona, ndoa yako. Kitu kingine ambacho na pia nadhani kuna spiritual deliverance, labda mume wako labda au both of you mnahitaji deliverance, au tuvingine akashangaa, you know, kwa nini si atuelewani na nini, kumbe kuna mtu mwingine huko nje amewatupia li something, hamjui, sababu vitu hivi vina happen. Yeah. Ameonea wivu, inaweza kaa ni ndugu, inaweza kaa ni nini. Yeah. You know, anafanya ndoa yenu kama mnakorofishana. Kwa hiyo kama wote ni watu ambao mna imani, ambao mnaingia mnaenda makanisani, kwa sababu sisi obviously ni watu ambao tunaenda makanisani, ni kuangalia option ya kufanya deliverance, unaona, kumomba Mungu kufanya deliverance kwa pamoja na kuona kama mnaweza mkachipua, yep, some of the things.
unaona. Na pia ndugu nao anaweza kaa ni shida, unaona, kama ni mambo ya kwamba labda mume yuko so attached kwa upande wa familia yake, unaona, anaweza kaa labda anatend kusikiliza tu upande huo, labda anasema mama yake kwa hiyo kija yani anapewa upendo, anapewa nini hiyo hali. Kwa hiyo hebu nisaidia. Okay, kuongezea hapo pia najaribu kufikiria, ni kweli kuna wanaume ambao wanajiweka, unajua katika relationship ubosi sio kitu kizuri. Sasa unavyojiweka bosi inaharibu ile ladha ya wewe kuwa mwanaume ambaye unategemewa na mke au hata na watoto au na familia kwa jumla. Kwa hiyo unataka uwe bosi kwa kila kitu. Hiyo ni tatizo ambayo umpi mwenzako nafasi ya kudecide. Unaona? Ndio maana wewe ukawa ni kichwa hata kama usipo kuwa wewe ndio wa kwanza kutoa ideas na idea yako ndio itekelezwe, pia kama kichwa akikufanya wewe kuwa bosi kinakufanya tu wewe kuwa a leader in the family position. Unaona? And a good leader lazima ajue namna ya kusikiliza zaidi kuliko kutoa verb mamlaka ya sauti all the time, na yeye ya kwake astake yapingwe au yakosolewe. Sasa kama mawazo yako unapotoa unakuweka mezani hautaki yapingwe au yakosolewe, basi una tatizo. Unaona? Na tatizo hili wewe mwenyewe unahitaji ukaa chini na kujiexamine yourself ili uweze kuepuka kufarakanisha familia yako. Unaona? Kiongozi ni lazima uposesi vile vitu ambavyo unataka mwenzako awe navyo. Kama unataka mwenzako akusikilize, na wewe jifundishe kusikiliza. Kwa hiyo ukitaka mwenzako afanye vizuri, lazima wewe pia ujifunze kufanya vizuri. Uwezi ukaclaim position au nafasi ambayo wewe mwenyewe hauna. Kwa hiyo vigezo ambavyo unavitaka wewe, lazima uangalie at least unavitaka kwa mwenzako, yani at least na wewe uwe navyo. Mke wako ana haki kama msaidizi, ndio maana akaitwa msaidizi. Si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Msaidizi ni kama navigator, anakupa direction ya wapi unapotakiwa kuondoka. Saa nyingine ndio unaweza kaambiwa direction ya huku, lakini hiyo barabara labda njia unaelewa, ukaona ngoja nipite hivi, lakini still ukipita hivyo msaidizi atakufuata, ataenda, ata relocate to your direction, ni kama navigator. Kwa hiyo mpe nafasi mke wako aweze kutoa suggestion ya kwake. The problem ambayo naweza nikaona ni kwamba mke hata akitoa suggestion nzuri namna gani haipati kibali machoni kwako. Unaweza ukazunguka mpaka wiki mbili tatu, ukaja na ile ambayo mke amesema, wewe ndo ukarudi ukifikiria mke amesahau. Kwa hiyo unaitengeneza inakuwa ni kama ya kwako, alafu ndo unaweka pale ili iende. Swali moja nikuulize, what is the problem? Kwani mke akikwambia usifanye kitu fulani na usipofanya, tatizo linakuwa wapi? At the end of the day ni mke wako, ni familia yako. Haya malumbano huku kujiona wewe ni bosi, matakwa ni yako tu, unataka labda ugali makande all day, one day to the seven day, to the seven day unataka tu wewe ndio wewe, haifai. Unaharibu, unamonea mwenzako.
Mimi nashauri ni kwamba kama mlivyosikia mnatakiwa mpate counseling, lazima kama mama wewe dada tafuta wamama wa kanisani, jumuika nao, share nao. Nafikiria pia ni kama huyu mister atakuwa na marafiki ambao same people wanafanya hivyo hivyo kwa wake zao. So kama una rafiki ambaye anafanya hivyo, still kuna possibility na huyu atakuwa anafanya hivyo hivyo. Atakuwa anafanya hivi hivi kwa kwako. Haiwezi kaja from nowhere tu anakufanyia. The spirit haiwezi kaka, spirit yote ikae yenyewe, inatafuta au inakuwa imetafutwa ili itembee, izunguke izunguke. Kwa hiyo inavyozunguka inakukuta wewe, na yeye pia itazunguka, itamwachia mtoto au itaenda kwa rafiki mwingine, kwa sababu watu tuna connect na watu kila siku. Atapata rafiki mwingine, itaenda mpaka Mungu amsaidie akutane na mtu ambaye atamuelewesha. Mimi kukuambia ni kwamba dada, huwezi ukaachana na mtu kwa sababu tu mmeshindwa kutokuelewana. I understand, yes, kuna kushindwa kutokuelewana na mkaachana, lakini ujui wapi utaenda tena. Utakutana na mtu mwingine wa something. Unaweza ukakutana na mtu ambaye atakupiga. Utakuwa je ni mtu wa kuacha mpaka lini? Ni afadhali huyu hapa aje kudhuru apate from kwenye disagreement. Hiyo ndio inakufanya uone kwamba ninataka kuachana naye. Ushauri wangu ni kwamba hakuna kitu kinachoshindikana. Na kama una Mungu, hakuna kitu kinamshinda Mungu. Hii ni kitu kidogo sana. Unaona? Umesema ni mkorofi balaa. Kufunua ukorofi wake that much ya balaa uliweka, kwa sababu umeongea kwamba ujua hata utuambieje. Okay, I understand. Lakini kama anakuumiza, kama anakupiga, hiyo ni issue nyingine. Kama anakupiga, mpeleke, nenda polisi. Na ni mume wako au ni mwanaume tu kamshtaki, nenda polisi. Nenda polisi, waeleza polisi kwamba mume wangu bwana akikorofisha ananipiga, kwa sababu mambo kupiga piga tumeona. Sasa this time ninapenda niongeze niseme, kuliko wachane na mtu hivyo, nenda polisi. Kamwambie kwamba nao unajua sheria, unajua, nenda polisi au nenda ustawi wa jamii, nenda kwenye wanapotetea wanawake. Polisi wakikwambia nani wakikwambia, waambie ni talk Elwin Stock Show. Yes, tell Elwin Stock Show. Wamekwambia, wamekushauri uende polisi. Yes. Polisi bwana, polisi ipo kwa ajili ya kulinda raia. Kwa hiyo polisi wapo kwa ajili ya kulinda raia, haki ya raia, hata balozi pale around pale. Uwezi ukapigwa ukafa, utataarifa balozi ajue. Au kama balozi ni rafiki yake mume wako, nenda kwa diwani. Kama naye diwani ni rafiki wa mume, nenda kwa polisi. Mfate mkuu wa polisi, nenda kwenye dawati. Jua watu wengi, wanawake wengi hawajui sheria zao, hawajui mipaka yao kisheria, namna gani ya kuishi na mtu mkorofi. Mipaka ile ni muhimu kujua. Kama unaona huyu ni mkorofi balaa, uwezi ukasubiria mpaka siku amekuua au amekuwekea kilema uwezi kutembea ndio akili nafunguka, ningejua ningeendaga kutafuta ushauri polisi. No, kuna dawati ambalo linasaidia. Nafikiria ustawi wa jamii unasaidia masuala ya mwanamke na watoto, na hakika lipo. Kila mahali, nafikiri kila nchi na hiyo ustawi wa jamii, kila mkoa yani kila nchi ina ustawi wa jamii ambayo inasaidia social workers. They are there to help people kuelewa haki zao kama mwanamke na kama mtoto. Alafu una watoto, sijui hapo sasa ni sehemu nzuri. Atakwambia huyu mtu mje, ataitwa, ataambiwa tukikusikia umemgusa unaenda kunyia debe. Na kuliko mwache, nenda kwenye sheria.
lakini kama ni hii swala la kuto kwa kukubaliana nina nini dada, isikuumize kichwa. Mwambie usinunue ile gari, ameenda kununua as long as unapata fedha, unapata nini, amekupa nyumba, vitu kama hivyo vipo, kama vipo sawa, amekataa wazo lako. Nao mikono. Ya, nao mikono. Mwambie usitoke nje usiku huu, nao usiende, akaamua kwenda. Osha mikono, usilumbane, nilikwambia na kwambia sitaki. No, haitakufikisha sehemu salama. Kwa hiyo jaribu kutoa ushauri, umwachie leader, labda ndo anajiita bosi. Mpe bosi ushauri, afu ondoka. Hivyo mpaka kuna siku atakutana na kitu ataelewa nafasi yake. Lakini mimi naona kwamba kama uumizwi, do not, usimwache, usiondoke. Uko nje sio salama, wewe uko ndani, tengeneza ya ndani, tengeneza. No matter, yani watu jamani, watu wanandoa, ninaombeni katika jina la Yesu, msikimbilie kuachana. Wako watu wengi nje wanatamani kuingia kwenye ndoa, msikimbie kuachana. Kama kama sio vitu ambavyo vinafikia ni yaani vinafikia ni hapo ndio usikimbilie kuachana, kwa sababu wengine wanaona kwamba nimeingia na kimbilia kuachana. Sasa unaachana na faida, ingekuwa labda kuna ile sehemu ambayo unaachana afu tunaandikiana ya afaf hapo, labda ungechukua advantage kwamba okay ni afaf mali nina. Ndio sasa unakuta mtu ana mali na kimbilia kuachana, unaenda kwanza tena a hey. Hata kupewa mali sasa kushapewa mali ndio next, ndoishi kama hivyo. Lakini to see, vitu amna mtu perfect, right? Kusema tu hamna mtu ambaye uko kamili sawa. Sasa hivi vitu ambavyo viko tu vya duniani hivi visikufanye na uone kwamba anakimbilia kuachana. Unajua hiki utaangukia wapi? Tatizo ni kwamba hujui utakapoangukia. Yep. Au kama unaamuka hivyo how long? Na kitu kingine, lakini jamani wanaume, eh? Kuna wanaume mko ndani lakini unaweza ukawa huyu ni mkorofi anafanya maamuzi yake. Sasa dada, unaweza kukutana na wanaume wewe ndo unafanya maamuzi in everything. Hebu niambie, wewe ndio unafanya mchukua huyu sasa mtani. Sasa wewe ndio unafanya maamuzi ya kila kitu ya mekatu. Ukimwambia anakwambia, yeah. Fine. Wewe ni unajiuka kuwa mume, wewe unajiuka kuwa baba, wewe ni mama, wewe yani wewe kila kitu. Nakwambia utaota mvi in one day. Mvi zitakuota hivi. Nywele zitakusimama hivi. Yaani huyo anafanya maamuzi ndio. Mwache afanye maamuzi. Ukikutana na ambaye wewe ndio unafanya maamuzi, I'm telling you ni mbaya kuliko. Kwa sababu utaelewa ni mwanaume, au utaelewa wewe ni mwanaume au yeye ni mwanaume, utatamani umpige makofi, utatamani umwache, utatamani umwangalie, utatamani umtupe. Yupo ni mtoto si mtoto. Kila kitu kimwambia unataka advice, anakwambia no, fanya tu, it's okay. I say, utakireka. Itakuma. Mimi na wish mtu aseme. Kuna watu ambao ni wanaume wanapenda kulelewa in everything. Na hiyo ni jini. Au kama sio kapepo, kapepo no, ni hilo ni bonge la jini. Mwanaume anakuachia all responsibilities. Wewe mwanamke uzifanye. I say, wanaume wa namna hiyo, wanaume wa namna hiyo utatamani the next day unamvalisha skirt, unamwambia ijulikane wewe ni hivyo sasa. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna wanaume bana mnapenda kulelewa, acheni hiyo, chukweni responsibilities ya na msimame na wapendo wenu. Mke simama, kama umegea ni relationship, ulingia ni relationship na miguu yako, ukampenda mwenyewe, hata kama msichana alikuja ukakubali, umemkubali, sasa kwa nini unamtesa na mamlaka ya kukuuliza swali? Please tuwasaidie hawa viumbe bana, wanahitaji upendo. Wanaume, upendo, upendo tu
kwa upendo unashindwa kutoa tu upendo wako kwa mmoja, upendo tu ukampa, please wapende na wapewe nafasi. Kwa hiyo dada, jaribu jaribu kuendelea kutafuta njia ya mwafaka. Ongea na mchungaji, kama mchungaji shehe, ongea, pata watu wenye hekima, wazee, na wapeleke, nenda kaongee na upande wa wakwe. Nafikiri kama unajua kuna wale washenga, kuna wale watu ambao walikuwa na wewe kwenye edha, kama uliolewa, ongea nao wakupe ushauri pia, watakusaidia na utafikia mahali pazuri kuliko kwenda kunani. Na kama inabidi zaidi sana, jaribu kwenda kuna ile break, tafuta break, sema break zinasaidia pia, sio kuachana, ila ni break ya kutafakari. Nyie wawili pia, huyo anaweza katafakari na yule anaweza katafakari, ili kwa sababu wanaume wengine, kwa sababu uko pale kila siku inakuwa ni shida. Na kama una watoto, hiyo break hiyo, mwache watoto achukua break, ajue umuhimu wa wewe. I don't know, mtu naomba type hapo aseme kama kuna nyongeza au kuna mahali pa kurekebisha haya ambayo tumesema. Asanteni sana kwa hilo. Swali lingine linasema hivi: hello mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, hongereni sana kwa kipindi kizuri. Asante. Sasa mimi ninaomba ushauri wenu. Nimeomba sana neno Mathayo 11:21 lasema, mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Nimefanya na naendelea. Unapatikana kwenye Mathayo 17:21, sio 11:27. Aya, ni Mathayo 17:21. Aya, alafu anasema nimefanya na naendelea. Safi. Nilikuwa nisiulize, maana sijauliza mahali, ila nilipokuwa kwenye maombi nikasikia kitu ndani yangu kikasema niulize kwenu. Nadhani Bwana anajibu langu kupitia nyie. Aya, nimeoa, nina familia na ni mtumishi pia. Hapo utaelewa kwa nini sijauliza popote. Okay. Ni hivi, hili swala la seksi au mapenzi kwa baadhi yetu sisi tuliookoka lina nguvu, lina ugumu sana. Kwa nini? Okay, anasema lina ugumu sana. Inategemea kwa kweli. Kwa wengine leza lisiwe na ugumu, inategemea mpoje. Unaona? Inaweza lisio, kwa sababu sisi tuliookoka ndio tunatakiwa tuwe vielelezo kwao waaminio. Biblia inakuambia mweni kweni vielelezo kwao waaminio katika upendo kiasi. Biblia inakuambia hivyo. Sasa tunatakiwa tuwe mstari wa mbele. Yaani mtu akikuangalia, yani wewe unakuwa kama ni reflection ya kuwa na ule upendo. Ikija kwenye masuala ya mapenzi, tuwe ni watu ambao tunaweza yani kuwa ni watu wa kuigwa. Unaona? Kwa hiyo nimeweka hiyo statement hapo vizuri. Swala la seksi au mapenzi kwa baadhi yetu sisi tuliokoka. Good, umetumia baadhi. That's fine. Tuliokoka lina ugumu sana. Mke wangu nadhani she is taking advantage kwa kuwa sina options nyingine. Okay. Mtumishi, naweza maliza miezi zaidi hata ya miwili au mitatu sijakutana na mke wangu kimwili, na sio kwamba nimesafiri au kusafiri, hapana. Tupo pamoja. Ndoa imekuwa ugomvi kila mara. Hamna mapenzi, hata niwe mzuri aje utasikia usiniguse, niko kwenye period, sijisikii vizuri, naumwa na kichefuchefu, etc.
na maumivu sana, na mara nyingine mwili unavumilia hadi unakuwa sugu kwa kutofanya mapenzi. Kweli kuna mara nasema nitakwenda kutafuta nje nisimsumbue, ila navumilia tu. Sasa kijana, nafanyaje? Tuachane ama nifanye maamuzi yapi? Maana kama kuongea nimeongea, nikisema vipi mapenzi utasikia unataka ukayahubiri? Jana ananiambia acha mambo yako, kwani ujui nipo period? Yani period yake unaweza ambiwa hata mara tatu kwa mwezi. Ebu washaurini na wengine, labda kuna wanaopitia hili kama mimi. Ningeweka jina ila hapana kwa sasa. Siku moja nitakupigia na namba yangu kabisa, maana okay. Alright, mbarikiwe sana. Sasa, hebu mama nani, mama keki. Hebu tafakari kitu. Kwa kweli lazima ukeko vizuri. Tunacheka sio mazuri wa mbele. Tunacheka sio mazuri. Ndio, tunacheka sio mazuri. Au singemjua dada. Ni dada wa baba. No, yani ngemjua huyu mke wake. Mimi sio chochote. Okay, kwa sababu ni baba, huyu ni baba analalamika. Itakuwa kwa sababu ameniita mimi kijana. Okay. Sasa huyu atakuwa mzimba. Doesn't matter. Yeah, kwa sababu huyu kijana ndo ameandika message. Mimi hapa ningeweza kusema hivi. Okay. Pole. Afu sasa message yetu tunaza la pole. Tunapa tu pole. Genuinely. Yeah. I feel you, my brother. Genuinely tunapa tu pole, you know? Kwa hiyo tukisema pole even it's truly, yeah, pole. Ah, sure. Kitu ambacho mimi nataka niseme hivi. Unajua nadhani for me nitaongelea mwanamke, kwa upande wa mwanamke. Wanawake wana operate tofauti na jinsi ambavyo wanaume wana operate. Okay, lazima wewe kama mwanamume ujue mke wako ana operate vipi, unaona? Yani lazima, yani sivyo nise, yani ufunue, yani page zote zetu, yani umuelewe jinsi ambavyo alivyo. Yes, unaona? Lazima, jitahidi, hiyo ni somo na kila siku unabidi, yani kila siku umjue, sababu kuna chapters nyingi za kusoma, ni PhD over. Okay? Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hivi kwamba inaweza kama mwanamke wako hujamchambua, alafu kama ishi ndio ile tendo la ndoa. Tendo la ndoa kwa mwanamke halianzii hapo kitandani. Sasa wewe unafanyaje? Yaani jichunguze hivi vipi, kama unafanyaje? Unatoka kazini unarudi unamwambia hivyo twende, au when was the last time umemtreat mke wako? When is the last time umemwambia kwamba nakupenda? When was the last time umemsaidia kazi kwa mambo tumba mke wangu ili usifanye chochote, you know, mimi nitafanya di, nipe listi ya mimi nitafanya. When was the last time umeenda nje ukamfanyia show, ukamsaidia shopping ya chakula? When was the last time, yani kuna vitu vingi. Go deeper, mama. Kuna vitu vingi. Sasa you have to know mke wako, chapter zake, peji zake zikoje, otherwise itakupa shida. Unaona? Kwa mimi ningeanzia hapo. Kaa chini, review, read the book again, read it page by page. Mimi nakupa kipengele alafu nakiongelea because una flow. Hebu ongelea kwenye swala la huyu ni mchungaji kama jana, ana upendo na washirika mo kuliko mama mchungaji hapo. Hebu ongea hapo tena.
Francis, okay, kama kwa Francis like that, inaweza ikawa kanisani huielewi. Unatokea ana unamshirika kwa mbona bana, you know, msichana ambaye anajipenda penda, you know ananukia vizuri, anavaa vizuri. Akija mtumishi tu, yaani mtumishi unasema mpaka kule. Alafu mke wako, you don't do it. She's looking on. Ana hata makeup, ana hata perfume. She's looking. Wanake tunawasikia, tunamacho kila mahali. Atakuwa anaangalia. Kwa hiyo hiyo ni example najibu kama jinsi ambavyo amesema. Kwa hiyo ikija kama hiyo, kwa hiyo chunguze, yani you have to, yani fungua zile pages vizuri. Mchungaji ana dera moja tu kila siku ndio hiyo. Hebu ongea na hilo pia. Hebu sasa niambie kama ana dera moja, wewe unajaenda kujai kwenda kumlea nguo, unajaenda kumletea nguo. Hujua hata rangi zake ni zile ambazo anazipenda. Alafu anamwambia mama mchungaji, "Yeye hebu mtumie nani?" Alafu hapo hujampa atakwambia hii chukua hii hapa hii leo au leo mke wangu nimefanya kazi hii hapa. Naomba tugawane 50-50. Chukua 50 mimi chukua 50. Au mgeni akija nyumbani ndo mama mchungaji hebu anatoa sana zile nzuri, kalete zile sana nzuri, au tuchinje kuku au labda msosi mzuri mzuri andaa hivi andaa. Au anakuja nyumbani anasema hivi, leo na wageni asi hapa pekeni basi vizuri. Yeah, shughuli kichochote. Afu unategemea chukuchuku. Na sasa sikupi. Nadhani tu ni ile hali ya kuelewa kwamba hivi nipe as long as I can sound it by. Nipe nikupe. Yeah. Peaneni. Peaneni. Reach me or reach you. Reach ya neni. Unaone? Lakini hatu tuna miss. Kwa sababu imagine mke wako amke asubuhi. Labda afanye devotions za kwake asubuhi, aombe, afanye nani namalize, aje akurupuke, angalie watoto, aandae watoto kurupututu, aandae breakfast kurupututu, afanye laundry labda, apokee simu zake mwenyewe labda, apike chakula, afanye nini. Hapo hamna mfanyakazi. Afu kama mnakaa katika nchi, afu hakuna mfanyakazi. Jamani baba, hata ujastretch, hata kidogo. Na kama hivyo basi umeshindwa kweli, basi siku nyingine namwambia basi chukua hii 50, you know. Yeah. Au pia naweza ikawa au hata kama kaka basi mama atakaenda kajitreat siku, ukamwona na kitu kipya, baba anamwambia hivi, ana question. Hapana jamani. Onyesha receipt. Anafanya kazi. Leta receipt, nimekupa jana pound 100, alafu mwanangu, hivyo vitu hapo viwezi vikaisha hapo, nionyeshe receipt. No. Nataka receipt moja baada nyingine. No. Show me. Yaani mimi nakuhakikishia kweli hautapata chochote. Sasa atakwambia chukua baadaye, baada kwa simu nionyeshe mimi receipt. Atakwambia kweli nani? Atakwambia period kila siku kweli. Yeah. Yeah. Kwa sababu huku nako kunachoka, yani akili inachoka, kunachoka. Of course. Kile kunachoka. Yeah. Hakuna hama, hakuna taste, hakuna flavor, hakuna. Yani unajua hakuna, yani ni ukakasi. Yeah. You know? Yeah. Kitu kingine pia nilivyosema pia ninge huyu dada ningemfahamu, ningemuuliza pia maswali. Mm. Okay, but siwezi nikafahamu, basi naomba wewe pia kama atasikiliza au kama atasikiliza, either way anaweza akajua ni mimi, basi tuandikie au nipigie simu. Okay. Pengine naweza nikasema labda kwa huyu dada pia kuna, sorry kwa kusema hivi, naweza ngasema hivi alafu usinipigie simu, usinijibu tena, but nikusaidia na wengine. Kuna wanaume ambao wanabaka wake zao, ingawaje ni wake lakini wanabaka, nikimaanisha kwamba amuandai wake mnawabaka. Mwanamke anataka muandae, ndugu yangu. Utakuta huyu dada kila akikupa chukuchuku wewe ni au huyu dada hajawahi kufika kileleni. Ana watoto ndio, lakini hajawahi kufurahia mapenzi, hajawahi kufurahia kabisa. Labda akikwambia naumia, we don't care,
labda akwambie hivi wewe, yaani wewe unaenda kwa kupokea lakini umpi. Ndio pale nimesema peaneni, peaneni maana ridhishaneni. Hii game ya kufanya tu wewe ndio unagemka, alafu mwenzako agemki. Haileti, ndio maana atakwambia mwingine ataeka mpaka na atajimwagia mpaka na nini? Atajimwagia na nani? Mavitu ambayo hayafai. Yaani atajiwekea makusudi kukuonyesha kwamba I'm not ready. I'm not ready. I'm not ready. Mpaka akili yako iwe na akili. Unaona? Na of course, wanawake wengine kweli wana take advantage. Tulisahau hilo. Wana take advantage for the pastors kwa sababu wameolewa na pastor. Kwa hiyo wanajua kwamba pastor hawezi akafanya chochote, hawezi akaenda popote. Kwa hiyo anakufanyia hivyo vina nani? Labda pastor wewe ni mchumi. Unajua kuna wale wachungaji ambao wametoka kwenye uchumi wakaja kuitwa. Kwa hiyo nayo hela zote ni za kiuchumi uchumi. Kwa hiyo mama mchungaji hapati kitu. Kwa hiyo mama mchungaji asipopata kitu, naye hatoi kitu. Kwa hiyo ni mchezo mchafu kwenye nyumba. Kwa hiyo ndugu zangu ni mama mchungaji aise, wachungaji nao ni wanadamu. Ni wachungaji na wanadamu. Hapa pia amesisitizia, amebia mara nyingi ameongelea mambo ya period. Yeah. Ikija kwenye mambo ya period, kama mke wako labda hayuko free kusema kwamba, yani kwamba kukuonyesha kwamba yuko kwenye period, of which me I wouldn't understand as to why. I don't know. Yeah, si, ni kweli. Yani sioni like sasa hii labda ni ule mchungaji. Unajua kuna okay, Biblia inaongelea kwamba mwanamke akiwa kwenye period ni najisi. Muache alale mpaka siku tatu zile unajisi wake uishe. Usilale naye bla bla. Mkienda kwenye hiyo, I'm telling you, you are killing your marriage. Utaua marriage yako, ndoa yako itakufa mazima. Sasa pengine kwa sababu inasemekana, yani mwanaume kwenye, yani ukiangalia kule kwenye mambo ya Malaki wanaongelea kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake mwanaume hata asimguse, kwa sababu ukimgusa nao umekuwa najisi. Kwa hiyo mwanamke lazima atengwe mpaka unajisi wake uwe clean, ndio anaweza kukutana na mume. Sasa kwenye sasa hivi ukienda labda baba, labda ndio maana ajishughulishi kumchunguza mke wake kweli wako kwenye siku. Mimi ingekuwa ni mimi, kwa sababu 3 times kwa mwezi, ndugu yangu, show some love to your wife. I say mimi ningeita hapo, ningeita nani, not police. Ningeita ambulance, ningeita nikimwambia aende hospitalini, kwa sababu ni damu inatoka. Damu ile inavotoka continuous, imetoka mara ya kwanza, ile ni uchafu, okay, ili uwe clean, umbu sawa. Inapotoka sasa ndani ya mwezi huo inatoka tena, lazima mwanaume ufikirie. Na kama ukiona mke yuko serious, mwanamke ana kwa sababu ngema wanaenda siku 7, lakini si continuously for 7 days. Kwa hiyo kipindi ya kwanza ikiisha, wiki ya kwanza siku 7 anakaa, wanakaa wiki moja, alafu anakuambia tena wiki nyingine ya pili. Hapo lazima ufikirie, ni damu inatoka mwilini, I say brother. Damu inatoka mwilini, na damu ndio uhai. Usione kwamba damu inatoka na alafu kachukulia tu huyu labda hataki kuchukuchuku. No. Lazima hapo ufikirie. Sasa hii tatizo, kwa nini mke wangu mara mbili kwa mwezi, hata mzunguko huu mfupi haujafikia? Kwa nini? Ongea naye, sema tutafute namna, tafuta hospitali, mke anaweza akawa yuko serious. Chanzo nini? Kwa nini homoni zake zinayumba hivyo kwa mwezi, yani mara 3? Alafu unaona kwamba it's okay, au unaona kwamba anakunyima tu? Inaweza ikawa vitu kama labda contraceptive anatumia mama. Oh, of course. Zinaleta zile hormone changes, alafu zinaleta mtiririko, labda damu inatoka imekata, alafu labda imeshtuka inatoka tena. Ni vitu ise, ni damu inatoka, ni uhai. Damu chap ikitoka afu ikiendelea kutoka damu, something has must be done, ise hapo.
Unaona? Yeye kitu kingine ndio maana anaweza akawa nakwambia mara sijui umesema nina kichefuchefu. Yeye amesema sijui nisikii vizuri. Inawezekana ndio hizo hormone. Hizo hormone. Alafu unaona kwa mama hapa naweza kaa pia labda baba sasa anaweza kaa tu mkeke mwambie kwamba niko kwenye pili zangu. Yeye bana anasema basi umekasirika ndani. Umeondoka. Hauonyeshi ile hali ya kwamba you know you are concerned. Yaani kwamba okay labda pole au not and unajua like kanai tulele kuwa na uhakika yani ile na ukiona kama of course sasa nakwambia kwamba na kichefuchefu of course kuna sasa yeye atajua kwamba kuna ile hali kabisa yeye anaona anajua kwamba kweli hapa mwenzangu amenidanganya kuna hiyo na agree sasa hiyo ndio inakupa hasira kama ni mchezo. Kama imeendelea hivyo inaendelea sababu unasema mpaka siku nyingine miezi mitatu na nini mpaka siku nyingine umekuwa dormant kabisa yani view yani umekoma yani ujui I say mke naye lazima afikirie bwana mke wako lazima afikirie haiwezekani na nasa ikatu ta mwanamke babaeni siku mba anani yani pengine mwanamke anaweza akawa amfili mume wake tena au yeye anataka advantage kwa sababu ni mchungaji anataka ukaanguke awe na kitu cha ku ya sasa tunakava pote pote anaweza akawa ndio hiyo kwamba mume lazima afate usalama wa kutafuta usalama wa mke lakini kio kama umetaka kumpeleka usalama stili hataki. Unaona kama staki na nani na unaona kweli alikuwa anakunyima makusudi. Sasa hapo sasa ni sehemu ambapo tunatakiwa tusimame tumwambie kwamba mume wako anakuhitaji. Mwili wako sio wa kwako mwenyewe. Mwili wako ni mali ya mume wako na mume ni mali ya mke. Kwa hiyo wewe usifikirie kwamba huyo mume unamwangalia hivyo. Think of how many people wanawake wanamwangalia huko nje. Alafu kitu kingine dada jua kwamba unaweza ukawa unamfanya unamtegemea mume wako ili akienda umgundue alafu ili utafute mahali pa kusimama au nataka kumfukuza na nataka tuachane. Kama nataka kwenda nani? I say sasa hiyo kama bwana ndio hivyo amesema kama unataka kwenda kuliko kwa nini wanndo nafikiri hivi? It's hard. Sababu ni mchungaji tayari unamfanyia hivyo kama ni makusudi unamfanyia hivyo dada pona pona kwa sababu ni mchungaji haezi kwenda kutafuta yeye anatakiwa awe yani msaada kwa wengine alafu unamfanyia hivyo na kama unajua kweli unamfanyia hivyo makusudi either umfeel tena una ile unakuta umfeel yani utaki au unatamani tena mume wako. Kumbuka umeambiwa mtamani mume wako wakati nani Mungu anasema tamaa ya kwako itakuwa kwa mume wako. Sasa unataka afanyeje? Fundishaneni. Ndio maana mume nimesema brother au nimekuambia kwamba labda jinsi ambavyo unavyofanya imemkati yani imefanya ile shauku ya mapenzi imeondoka. Siwezi nikasema huyu dada ana mtu mwingine anamfanyia zaidi kuliko wewe sifiki huko ndio maana labda anakuona wewe ni nani hataki sifiki huko au labda something may happen ndio maana hataki wewe ufanye naye anaogopa labda atakuathiri na something you need to find out. Sit down and talk. Mwingine labda you know you never know anajua labda tatizo gani nini anaogopa kumwambia ndio maana anaweka visingizio. So find out yeah. Na dada please hivi vitu utamkosa utamfanya afu mbingu ngoja pia mbingu pale ngoja na tuseme ukweli kwenye mbinguni watu wanafikiria kwamba eti kwa sababu mke ameondoka ameenda nje. Kwa hiyo yeye unajua kuna makanisa unajua yanatenga. Unakuta labda mume na mke labda something imetokea mume ameenda nje ameenda nini imekuja imekamatwa amekuja mke wamekuja wamesulishwa au wametengwa. Alright mume ametengwa mke yupo. Mimi pia nasemaga hiyo ni wrong. Kwa sababu wakiangalia ndani wakachimba watakuta pia kuna sababu ambayo imefanya pia
Wakikosa sababu, that's fine. Lakini wakikuta sababu pia, wote wawe responsible. Lakini unakuta kwa mbingu pia, Mungu Bwana sio mwanadamu. Operation ya Mungu ni tofauti na ya wanadamu. Kwa hiyo unakuta tumemwadhibu huyu. Alafu huyu tunamwona yuko sawa. Kumbe mbele ya Mungu wote wanahesabika, wewe ulikosea na wewe ulikosea. Mungu naye anaona, kwa sababu huyu usingine unakuta huyo mume huyo ajikosei mwenyewe. Atakuwa na sababu ya wewe umemponza. Sasa wewe ambaye vile nasema kwamba anayekwaza anayemkwaza mwenzake awekewe shingo, jiwe la mtoni atupwe. Sasa huyo anayemkwaza, wewe umemkwaza mwenzako ameacha njia sawa. Sasa inabidi pia na wewe ujue wapi umesimama. Kama unataka ndoa, basi ikatike. Communication, talk to each other. Mwambie mwenzako kwamba bwana, enough is enough. Mimi bwana naona na acha ikifikia hapo, na wachungaji ikifikia hapo, tafuteni namna mnakaa ili tu kulinda ile imaya ya kichungaji, imaya ile sijui ya washirika. Jua kwamba kuna more than hii washirika psycho. Kwa hiyo hivyo ndo tunaweza tukasema jamani. Kwa hiyo jamani, hapo Mungu asaidie. Mchungaji, find bishops level. Mimi so young, kwa hiyo na nashukuru kwa swali, lakini Mungu akusaidie pia. Tafuta, na kama Mungu alikuongoza kwamba tunaweza tukaongea kitu, glory to God. Natumaini umepata kitu, ila naomba Mungu pia akuongoze utafute bishop ambaye yupo karibu na wewe unayemwamini. Ongea na watu ambao wamepakwa mafuta ya level hiyo, ili waweze kukuwekea mikono ya kuweza kuponya hiyo hali. Na ukiweza hata wengine bishop wengine ni wanaweza hata wakamuita hata na mke wakamwombea mikono ya, kwa sababu wale wana level ya kimafuta ya kuitwa maaskofu, wakakuwekea mikono ile that spirit ambayo inasumbua hii familia na imekuwa kama kwako kama attack ya wewe kuendelea, labda inafuata huduma, you never know, inafuata huduma. Sasa hiyo itasaidia, wakikuwekea mikono utakuwa safe. Kwa hiyo labda ni ushauri ambao pia Mungu ananiambia niseme bishop. Bishop anaweza kukusaidia ukawin the spiritual battle na ukawa mtu ambaye uko sawa. Kwa hiyo jamani, mpaka hapo natumaini tumefikia tamati kwa leo. Natumaini mtaendelea kusubscribe, mtaendelea kutufollow na kutazama. Mungu akusaidie utazame mpaka mwisho, itapendeza zaidi. Mbarikiwe. Till next time. Bye. You're the best.